bismillah rahmani rrahim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahi alalamin wassalatu wassalamu ala nabiina muhammad wala wa alihi wasahbihi ajmain ama bad karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu kinachozungumzia uh, hukmu mbalimbali za ndoa leo tunaendelea na kipindi chetu tukiwa tunazungumzia kipengele cha nguzo za ndoa ili ndoa kufungwa baada ya kuwa tumejifunza kuhusiana na masharti kunatakiwa kukamilike nguzo zipi ambazo zinatakiwa zitimie ili ndoa ifungwe nguzo ya kwanza wapenzi watazamaji e, eh, anaaqidani kwanza wanatakiwa wawepo wapatikane wanandoa wawili awepo mume na awepo mke ili ndoa ifungwe na si lazima awepo mume na mke sehemu ile lakini wapatikane wapo wanaooa na wana kuolewa yani hata kama mume atakuwa yuko London mke atakuwa yuko australia au pengine mume yuko tanzania mke yuko uganda lakini e, mawasiliano ameshafanyika utaratibu umeshapangwa pangwa e, walii ashatoa wa evn kwa hiyo ndoa ndio inafungwa kwa hiyo binti anajua anaolewa na nani na kijana anamjua kwa hiyo kupatikane wana ndoa wawili ili ndoa ifungwe na jambo la pili ndugu zangu katika imani alijabu walqabul alijabu walqabul al ijabu waalqabuli nini ni ni walii walii wali kumuuliza yule kijana kwamba na kuoza binti yangu kwa mahari mlivyoelewana umekubali kumuoa Hi, al, umekubali hii umekubali kumuoa hii inaitwa ijab na yule kijana sema mimi fulani fulani ni, nimekubali kumuoa fulani hii ndio inaitwa kabul kwa hiyo mmoja anaulizwa mwingine anakubali na si lazima hiyo mara tatu kama ilivyozoeleka mara nne mara tano aikisha kwa mara moja tu basi ijabu wa kabul imepatikana hizi ndugu zangu katika imani hizi ndiyo nguzo za ndoa siko mbili tu ya kwanza kupatikana wana ndoa wawili au mtu ambaye amewakilishwa katika ile ndoa haina tatizo lakini pia kupatikane alijab walqabul kupatikane kuulizwa kuku, kuku, na kukubali kwa hiyo eh, kukipatikana hizi haya mambo mawili yakipatikana na ndoa inakuwa imeshatimia baada ya hapo nduguzangu katika imani katika milango muhimu sana miongoni mwa milango ya ndoa ni kuwajua wanawake ambao ni haramu kuolewa wanawake ambao wewe huwezi kuwaoa ni haramu kwako wewe kuwaoa hao wanawake na wanachuoni rahimahumullah wamewaeleza hawa wanawake kwa umapana kabisa na sisi katika darasa letu kulingana na wakati na nini tutajitahidi kuweza kuwaelezea hata kama ni kwa ufupi ni wanawake gani ambao wewe huwezi na, na kuwaoa na, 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 na kwa mwanamke pia ajue kwamba eh, huyo mwanaume hawezi kumwoa kwa hiyo e, hawa wanawake wanaitwa almuharamatu fi nnikahi wanawake ambao ni haramu kuolewa katika katika masala mazima ya ndoa kwa hiyo tukiingia moja kwa moja kwenye darsa ni kwamba wanawake ambao hairuhusiwi kuwaoa wamegawanyika katika sehemu mbili kuna wanawake ambao hawaruhusiwi yani wewe huruhusiwi kuwaoa uh, uh, uharamu ambao ni wa milele yani, mpaka unakufa hutakuwa na fursa wewe ya kuweza kumuoa mwanamke huyu hii wanaita ni qismu tahrimi almuabbad yani ni uharamu ni wa milele na kuna qism nyingine yani kuna upande mwingine au kifungu kingine ni cha wale wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa wakati maalum yani, yani, kuna sababu tu ambayo imeingia pale ndo ikawa wewe huwezi kumwoa lakini ile sababu ikiondoka tu basi wewe utakuwa ni halali e, itakuwa ni halali kuweza kumuoa huyo mwanamke na naomba hapa nizungumze na wewe baba au ni wewe mwanaume kwa sababu e, tukizungumza kwa upande wa mwanamke itakuwa ni kinyume chake na inaweza ikajichanganya ukashindwa kuelewa hapa nazungumza nazungumze na mwanababa nazungumza na mwanaume aweze kujua kwamba ni wanawake gani ambao yeye hawezi hawezi kuwaoa tuanze na kipengele ki cha kwanza ambacho wanawake ambao ni haramu kuwaoa milele yaani we huwezi kumooa mwanamke huyo e, yahrum tabidan 14 e, imraa ni haramu kuoa wanawake e, milele wanawake wa sampuli 14 sampuli 14 eh wanawake saba katikaau kumi na nne wanatokana na, na saba yaani ni, ni wanawake ambao wanaotokana na ukoo na wengine saba e, wana, ni haramu kuwaua kwa sababu fulani ambazo zimejitokeza kwa hiyo kupitia hizo sababu ndio ikawa ni haramu wewe kuweza kuweza kuwaoa e, twende pamoja inshallah na tutaelewana vizuri bila shaka kwa ya allah na <coughs> wayuksadu bitabiti na kinachokusudiwa kwamba uharamu wa mwanamke yani uharamu wa wewe mwanaume kumuoa mwanamke milele asema adamu jawazi nikahihinna abadan huwezi kuwaoa milele hutaweza utaweza kuwaoa tena au wanawake na kinachokusudiwa kwamba uh, kutokuwaoa kwa sababu ni kwamba kuna pingamizi ambayo imeingia katikati yako wewe na huyo mwanamke lakini hii pingamizi ikija ikatoka basi wewe utakuwa una uwezo wa kuweza kumuoa mwanamke ambaye alikuwa ni haramu ua kwa, kwa sababu ya, uh, kwa sababu fulani fulani ambazo zilizoingia katikati e, ndugu zangu katika imani tukienda katika kundi la wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya ukaribu wa ukoo na nasaba na familia ni wanawake gani hao kwanza kabisa ni mama yaani wewe mwanaume huwezi kumuoa mamaako wakwanza kabisa ni mama huwezi kumwoa mamaako na tunapozungumzia mama e, tunazungumzia mama bibi bibi na bibi bibi na bibi kwenda kwenda huko juu kwa hiyo kwanzia mama kupanda juu wewe ni haramu kumwoa e, na tunapobibi anapozungumza wewe mume wangu katika utani ule manake ni utani turakisia kwamba itu unaweza ukamuoa au maharamu kabisa hifai muabadan wewe kijana huwezi kumuoa mama yako pia e, bintu huwezi kumwoa binti yako hapa sasa tunapozungumzia yani upande wa mama tunazungumza mtoto yani, yani kama mimi siwezi kumuoa mama yangu binti hapa tunazungumza wewe ni baba sasa huwezi kumwoa binti yako ile mzaa ni haram kumwoa binti yako ulio mzaa na tunapozungumzia binti tunakusudia na watoto wanaozaliwa kupitia binti yani binti wa binti binti wa binti mpaka kuendelea yani watoto wanaozaliwa na binti pia ni haramu wewe baba kumwoa yaani ni haramu baba kumwoa mjukuu wako kitukuu chako virembwe vyako mpaka huko mbele huko ni haramu kuoa e, mwanamke wa aina tatu ni uhtu shai hapa tunazungumzia kaka wewe kaka huwezi kumooa dada yako uhtu shaqiqi ni dada yako na ni na dada yako alafu huyu uhtu shaqiqi ni dada wa tumbo moja mmetoka tumbo moja yaani mmechangia mama huyu anaitwa uhtushaqiqi alafu kuna dada mwingine ambaye mmechangia baba labda mzee ana mathna kwa hiyo kuna ma, kuna mabinti wa upande wa mama yako na kuna mabinti u, kwa upande wa mama yako mdogo au mama yako mkubwa yani masna wa baba kwa hiyo hawa wanaitwa bintu e, bintu buhtuliabi e, yani, yani dada upande wa baba kwa hiyo wote hawa hauruhusi wewe kuwaoa yani hapa tunazungumzia kijana hawezi kumooa dada yake kwa u, watumbo moja na hawezi kumooa dada yake wa upande wa baba na hawezi pia kumwoa dada yake wa upande wa mama yani kuna kuna wakati mwingine mnakuwa mmechangia mama lakini baba tofauti labda pengine mama yako alikuwa ameolewa na mwanaume mwingine akazaa akazaa naye mtoto wa kike baadaye akaja kaolewa na baba yako alafu akazaa naye pia watoto wa kike wewe sasa upande wako wewe kaka yani wewe kijana huwezi kumuoa yule mwanamke yule binti aliyezaliwa na mama yako kwa baba mwingine na huyu ambayo umezaliwa na, na mama yako kwa huyu baba mwingine kwa hiyo eh, dada yako dada wa upande wa baba dada wa upande wa mama ni haramu kwa kuewe, eh, ku kuwaoa hawa ni katika wanawake ambao ni, ni haramu kuwaoa milele daima haitatokea fursa yoyote kwamba wewe huweze kumwoa binti kama huyo haitatokea haiwezekani binti mwingine ndugu zangu katika imani uh, wa, wa, wa nne ni bintu ahi shaqiq yaani ni binti ambaye amaezaliwa na kaka yako na hapa tunazungumzia eh, eh, kaka wawili yaani watoto wawili wa kiume ambao wamezaliwa kwa mama na baba wote wawili hawa sasa katika mmoja katia yule yule kijana yani kama vile mimi halafu mdogo wangu mdogo wangu ni wa kiume alafu yule mdogo wangu amezaa ana yani ana familia yake na ana mtoto wa kike mimi kama kaka yake siwezi kuoa mtoto wa kaka yangu yani au wa mdogo wangu binti wa mdogo wangu mimi siwezi siwezi kumuoa vile e, vile e, ukhtu shaqiq au, au dada wa upande wa baba au dada wa upande wa mama siwezi kuoa siwezi kuoa e, binti huyo kisha uh, sampuni nyingine ya sita ni alama -am, al lama al wahiya e, ukhtulia amma ni ni dada yake baba kwa kiswahili tunaita shangazi kwa kiswahili tunaita shangazi lakini warabu anaita e, amati amma ama yani manake ni shangazi kaka yake na dada sasa hapa tunazungumza eh, kwa wewe kijana huwezi kumwoa dada yake na baba yako yani shangazi yako huwezi kumwoa vile, vile eh, eh, alhala khala ni dada yake na mama yako yaani mama yako mdogo au mama yako mkubwa wewe huwezi kumwoa mama yako mdogo au mama yako mkubwa huwezi kumooa lakini eh, eh, upande wa shangazi hapa binti anayezaliwa na shangazi wewe unaweza kumwoa kwa sababu anaitwa binamu binamu yani binamu ni ni binti ambaye anaezaliwa na shangazi yako hapa inajuzu ku, kuoana haina tatizo kisha ndugu zangu katika imani eh, miongoni mwa, mwa wanawake ambao pia wana wa, ni, ni haramu kuwaoa ni hii sampuli ya ya, ya ya pili ambayo ni almuharamatu bil Yani, uha, wanawake ambao ni haramu kwa sababu ya kuoleana au kwa sababu ya ukwe yani mwanamke anakuwa haramu kwa sababu ya wewe ima kuoa katika familia yao, ya, yao. kwa hiyo upande wa, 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 wa mke wako pia kuna wanawake ambao ni haramu kwako wewe kuwaoa na uharamu huu ni uharamu muabbada kama tulivyozungumza hapa e, wa kwanza ni zaujatu, zaujatu ab zaujatu Yani, hapa sasa tunakusudia wewe hapo ni mtoto alafu una baba yule baba yako e, mbali na mama yako aliyekuzaa mke mwingine ana mke mwingine sasa huyu mke mwingine ni mke wa baba yako anaweza kawa ni mdogo anaweza kawa ni binti anaheza... kwa wewe mtoto sasa ni haramu kumuoa mke wa baba yako yani, hata kama aliolewa kaachwa we uwezi kwenda kumwoa tena mke mke wa baba yako wamithluha zaujljad na mfano pia wababa wa mke wa baba ni mke wa babu huwezi kwenda kumuoa mke wa babu sehemu ambazo wana wanawaozesha wana, wana, wana mabinti wadogo wadogo hawa e, babu anaweza kaoa chombo cha miaka kuminatatu a ghafla aa, yule babu akafa yule binti akabaki mashallah mzuri sasa wewe mjukuu wa yule babu huwezi kwenda kumwoa mke wa wa babu yako ni haramu ni haramu haijuzu e, ndugu zangu katika imani sampuli ya pili ambayo ni uharamu kwa sababu ya ndoa yani ya ya ya, ya ukwe ni zaujatu libni zaujatu alibni hapa sasa tunamzungumza baba baba yani mfano kama mimi ni baba halafu nina mtoto wa kiume sasa yule mtoto wangu wa kiume ameoa mke mimi kama baba ni haramu kwenda kumuoa mke wa mtoto wangu ni haramu haijuzu taban hapa ima ameachwa au hajaachwa bora kulipatikana kuingiliana na maisha na nini hairuhusiwi mimi kama baba kwenda kumwoa mtoto ambaye alikuwa ni wa ameolewa na niameolewa kwenda kumwoa binti ambaye aliyekuwa ameolewa na mtoto wangu wa kiume haijuzu haifai eh, kisha ndugu zangu katika imani eh, vile vile eh, umu umu zauja kaum zauja vilevile vile, eh, yule yule binti ambaye alikuwa ameolewa na Uh, aliyekuwa ameolewa na na mtoto wangu ana mama Kwa hiyo mimi, mimi kama baba siwezi kwenda kumposa mama yani mama yake na mke wa mtoto wangu ku, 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 Tato, han, hapo takiwa utulize akili ili uweze kufahamu vizuri kwa sababu kama kuna mathematics hivi kuna hesabu lakini ukiwa makini unaelewa ndio maana wakati mwingine najifananisha mi mwenyewe ili we uweze kupata faida uh, aina ya tatu pia katika uh, sampuli za za, za wanawake ambao ni haramu kuwaoa ni umu zauja mama wa mke wako hapa sasa tunachukulia kama mimi e, nimeoa sasa yule mke wangu oa, ana mama yake sasa yule mama mimi ni haramu kwenda kumuoa yani siwezi kumuoa binti yake na nikamuoa pia na yeye haiwezekani ni haramu haifai kisha miongoni mwa wanawake ambao pia ni haramu kwa muswahara ni bintu zauja e, wa hiya musamatu birrabiba ni binti wa mke wako mfano umeoa mke lakini yule mke alikuwa ameolewa na mtu mwingine kabla yako wewe kwa hiyo haijalishi yule binti yule, yule mke wako yule binti yake kampata kwa njia ya zina au kampata alikuwa ameolewa na mtu mwingine wakaachana ukaoa wewe na hii iko iko sehemu nyingi sana mtu anaoa mke anakuja na mtoto wake ikiwa yule mtoto ambaye kaja na mke wako ni mtoto wa kike alafu wewe ukamuoa mama yake ukamwingilia yule mama yake basi yule mtoto wake anakuwa ni mtoto wako wewe hiyo ni haramu wewe kumuoa na huyo anaitwa eh, rabiba na na yani rabiba ni mtoto wa kuja yani ni mtoto wa mke wako wakuja naye subhanallah mwenyezimungu atunusuru kumekuwa kuna ripoti nyingi za baadhi ya wa wanaume kuwazini wale watoto wa, wa, wa wake zao na hii ni tabia ya kinyama ambayo haitakiwi ku, ku, kupatikana kwa waislamu na tunatakiwa tuilani kwa sababu tayari ushamuingilia mama yake kwa upande wako wewe anakuwa ni mtoto kwa hiyo unatakiwa umfanyie hasani, umlee mpaka kiasi ambacho atakapokwenda na yeye kuanzisha nyumba yake ndugu zangu katika imani pia miongoni mwa wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa, kwa sababu ya, ya ukwe ni yahrumu ala almarati zauju ummiha yahrumu ala almar'ati zauju ummiha yani ni haramu kwa yule mwanamke zauju e, ummiha mume wa mama yake mume wa mama yake kivipi yani yani mfano kijana mfano kijana alafu ana mama yake sawa hapa ameeleza anasema wazauju ibnatiha bun zaujiha wa abu zaujiha kwa hiyo hapa anasema yahrumu ni haramu ala lmara kwa mwanamke E, kuolewa na mume wa mama yake mume wa mama yake yani mume wa mama yake ni kwamba uh, kinyume cha huyu rabiba kinyume cha huyu rabiba y yani, e, mimi nimeoa mwanamke baada ya kuoa yule mwanamke akaja na yule akaja na, na binti yake baada ya kuja na yule binti yake e, tukawa tunaishi naye kwa hiyo yule msichana yule yule msichana ambaye kaja na mamake kwake eye ni haramu kuolewa na mimi ki yani, kinyume chake yani. ni haramu mimi kumuoa na yeye kuolewa na mimi ni haramu kwa sababu e, mimi ni mume wa mama yake kwa hiyo hairuhusiwi kwake yeye kuweza kuolewa ndugu zangu katika imani e, hawa walikuwa ni wanawake ambao ni haramu muabadan yani, kwa namna yoyote kwa namna yoyote hawawezi kuolewa na mimi hawawezi yani wewe huwezi pia na kama tulivyozungumza kwa ufupi na tuatarajia kwamba ni darsa ambayo itakuwa iko wazi zaidi kwa sababu hapa katika hawa wanawake ambao ni haramu anayekusudiwa kuharamishiwa hawa wanawake ni mwanaume na ndio maana tukasema hili tutazungumza kwa watoto au wanaume ndio wanaohusika sana kuweza kuwajua wanawake ambao hawafai wao kuwaoa tumwombe mwenyezimungu subhanahu wataala atupe atufungulie milango ya ilmu atupe maarifa makubwa ili tuweze kuelewa e, haya tunayozungumza ndugu zangu katika imani tunasimama hapa alafu tutakutana katika kipengele kingine a, ambacho kitakachokuwa kikizungumzia kuhusiana na wanawake ambao ni haramu kuwaoa wabillahi tawfik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh